why he was persecuted to come. He said, "But you and me, yes, we shall do your heart." The first thing I said was this. God created and what is man? Amen. Amen. The human being, Motu, he has two parts. The first part is created with dirt. I need you to respond. Amen. Do you know that what you have is a dirt? And the second part of creation is man, means dirt. Man means spirit. Amen. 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 If you don't understand that, you never understand the Bible. Easy. But this was not easy.
and that will end from there. Because we shall be next week. The third thing, God told Adam, He says this, the day you shall sin, you shall surely die. Yeah. I'm sorry. That was bad. You understand what? The death was not created by man. The death was not created by the devil. Every time we say, well, the devil came unto my child and killed him. The death was created by God. That's the reason he says. You will surely. Je permets dit au serpent, puisque tu es
entre les bétails et entre tous les animaux du champ. Tu marcheras sur ton ventre et tu mangeras de la poussière tout le jour de ta vie. Je mettrai l'inimitié entre toi et la femme, entre la postérité et sa postérité. Celle-ci te crasera la tête et tu lui blesseras le talon. J'augmenterai la souffrance de tes grossesses, tu enfanteras avec douleur et tes désirs se porteront vers ton mari. Mais il dominera sur toi. Amen. Amen. Ninasoma Swahili katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya maneno haya, umelaniwa kuliko nyama zote na kuliko kila nyama za mwitu. Juu ya tumbo lako utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Na nikatia adui katikati yako na mwanamke, na katikati ya uzao wako na uzao wake, akaponda kichwa chako, na wewe utaponda kisigino chake. 16. Akamwambia mwanamke, nitazidisha sana uchungu wako na kuwa kupata kwako. Kwa uchungu utazaa watoto. Kutaka kwako kutakuwa kwa mume wako, naye atakutawala. Amena. Read it in English. Genesis chapter 3, verses 14 to 16. Then the Lord said to the serpent, because you have done this, you are cursed more than all animals, your stick and wild. You will crawl on your belly, crawling in the dust and from its knees, and I will cause hostility between you and the woman, and between your offspring and her offspring. He will strike your head and you will strike his heel. Then he said to the woman, I will sharpen the pain of your pregnancy. In pain you will give birth. And you will need your desire. You will desire the control of your husband, but he will rule over you. Amen. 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 This was a bad moment. He was somewhere by it. It is considered as the first judgment of God. In December, come up, judgment of God. The first judgment of God. You see, the book is opening with the judgment. The Lord came because of the judgment of God on earth. The first judgment came. Listen to God. You are a curse. Unalaniwa. He didn't tell to the man. Akwambia mwanaume. Never come. Akwambia kama mtu nilaniwa na aliyomwambia toka. Are you listening to me? The first judgment was pronounced first to the snake. Kusandisha ya kwanza Mungu alisifanye kwa juu ya nyoka. He told the snake, anamwambia nyoka, you are cursed from today. Unalaniwa. Unasimama. Snake used to have a legs. Ule nyoka alikuwa na every animal. Sasa ni nyama yote. Please. The next time you kill a snake, mara ndio na
blood which is not mixed with the blood of sin. Madame, I am a damn ya zambi. That's what we say. Unless he's appeared a plan to mention something like
redemption method. Okovu wa Mungu. Because when God created the man, the spirit of man was in Adam. The spirit of God was in Adam. Aliweka roho yake ndani ya mtu kuonesha utukufu wake na ukovu wake. Na pale mtu alisema alitenda dhambi, kimoja kilitoka kwa mtu kikula roho ya Mungu. Amen. Yes. The spirit of God departed from Adam and Eve. About the bone.
And at the end, he said that if we Christians can't do the work of God, he prays him. Amen. So we must praise him so that he can always restore on our own. Inyi mnasema inaongea juu ya Ezekiel kisa alikuwa anatumainia Mungu na alikuwa anategemea Mungu sana na kuomba na ingawaje watu walimchukua na kumtupa kwenye kinyo cha simba lakini alipata ushindi kwa kuwa alikuwa mtoto wa Mungu na sisi tunabidi tutumikie Mungu kwa kuwa kuna siku tutanyakuliwa. Amen. Ezekiel nabii alipomtwa na Bwana katika bonde mikukoni kagugu kamuni wana wana kutapeitu ya mikukoni kagugu kwa nita weta kupata mbali Ezekiel nabii alipo